kuzungumzia na rais kwanza ya hii huduma namba. Sawa. Nilikuwa sehemu fulani jimbo letu hili hapa. Nikakuta watu wakiongelea kuhusu meskeji habari za 666. 666. 666 ni nini? Oh, unajua hii ni namba ilitabiriwa katika kitabu cha Revelations, na hii ilisemekana itakuwa kila mtu atachorwa, hata nunua na kuuza bila namba hii. Kweli ipo katika Revelation, kitabu cha Revelations. Lakini aliyekuwa anaandika kitabu cha Revelations alikuwa analenga, alikuwa anaficha jina la aliyekuwa katili muuaji wenzao. Alikuwa ni mtawala wakati ule, but akaificha lile jina katika hilo namba ya 666. Ni a whole Bible's discussion. Nikianza sasa sitatamaliza. But the point is, the government imekuja na njia moja ya kusajili katika namna tofauti. Tulianza zamani. Kumbuka zamani kulikuwa na kipande. Kipande. Wale watangu before ya ukoloni, watu unaweza kutoka sehemu nyingine na nyingine bila hicho kipande. Na hicho kipande kuna wazee wanavyo hata leo. Makoli. Lakini tumesonga, tukaja nyakati ambapo watu wanapata vitambulisho, vile generation ya kwanza.